Mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa kisi general. Nilipona. Kusikia na mnajo ningapona. Chana ningatoka huko ningakuja paka nyumbani nikaambia mama tafutia ile nguo yangu ya zamani ya kanu. Ile ilikuwa naserekea naye. Basi akabangusa vizuri ndio hii mimi napaa na furahia hiyo siku. Hata tukiserekea, tunaserekea juu juu na atuoni kitu sina serekea. Lakini Moi alikuwa anachinja ng'ombe, alikuwa anatoa mikati. Alikuwa anatoa mikati wa mama, tunakula huko Kabaraki paka ile nafaki ba mama nafunga kitambaa ileso wanaleta paka nyumbani.